Sodendo? Eya. Hey, kitu mtamu bwana. Mtamu tuongeze hata kidogo hapo bwana. Ngoja kidogo tu. Ngoja kidogo yangu naisha. Pamba ni mtamu. Simu sasa ndio huyo. Mama Afrika hii umetoa wapi? Eh? Unataka kujua mambo ya bro ama ya pombe? Ah, na hii flow tutamaliza lini by the way? Na ujaanza, umeanza tu na ukaacha pesa iliisha ama nini? Na tunaleta hapa pesa kila siku. Leta mduli. Ama bwana amekufa. Wewe kwanza uko na deni yangu. Hakuna shida, hakuna. Leta pesa yangu. Uko na deni hata Kenya inadaiwa. Kenya inadaiwa. Nataka pesa. Oh, okay, tuongezee pombe. Tuongezee pombe hapa. Tubonge kiendaga. Lakini mlete pesa. Unajua hata mimi nimechukua mlevi. Kienda naenda na glasi yako. Nitakujua. Mlete pesa. Ujazi? Ni jasa nikijasa ni 100 kama hii unaona. Oh. Lakini jasa ni jasa kama ni 100. Ni 100. Yangu ni 100. Hapo. Mungu saidie msaji. Chika hii kwanza. Sangu. Kwaza juzi wewe ukienda na pesa. Hey, mama Afrika. Mm. Hii pombe yako ni kali aje. Mimi nalete wangu na mtu anajua kuuza hii. Sasa mwingine mwongeza ndawa na unanganya mimi hapa. Nini mambo ya mandawa na wewe unasikia hiyo pombe aje ya kababa? Na tuna mambo ya mimi. Iko sawa? Mm. Maafrika ya biwa onja kama ni sawa? Mm. Eh. Tujue ni aje. Iko sawa kabisa. Iko sawa? Mm. Na ile siku nyingine haikuwa hivi. Eh. Eh. Kwa hiyo imetoa hapa. Hata kesho hata masaa mengine itakuwa hivi. Utatukopesha kidogo. Huyu hajalipa. Mimi jalipa. Hajalipa. Mimi sina deni. Wewe unakona si ulienda na pesa yangu. Wewe unakona wewe kwa glasi jua nini? Kaja lipwa. Soda ndogo? Ish. Soda ndogo? Sema mwana. Mambo yako. Maliza pombe yako tu. Nataka pesa. Huyu mama ni kama kushalewa huyu. Hii kushalewa hii. Takumwagia hata hii pombe yako. Mm. Jaribu. Soda ndogo? Ndio. Eh bwana, hii kitu iko sawa. Iko sawa ni mama pima ndio huyu hapo. Eh? Mama pima. Mama pima utaongezea kingine? Nitamuongezea lakini huu uko na deni. Oh. Atimi uko na deni? Uko na deni. Kama ngapi? Juzi huku lipa. So da dong. Eh. Kwani wewe uko na deni hapa? Kwa huyu. Eh. Kwa pima. Eh. Ndio. Ya ngapi? Ya ngapi? 200. Ah, nilikuwa na 200. Na tena nikamuongezea mbao ya sigara. Si abani. Sasa hiyo hiyo mimi nitakusaidia aje? Eh? Nitakusaidia aje bwana? Eh? Mimi sijui bali nasaidia. Eh? Hata mimi sijui. Wewe kuja bwana. Simwambie na kuguza mimi. Hapana, wewe usiende na deni. Usiende na deni. Usiende na deni, usiende. Pesa yangu utalipa kondado. Kopoa. Kabisa. Yabuchi yas. Lakini hii kitu iko sawa. Munafanyia kwa nani na huwa kwa na deni yangu? Eh? Munafanya kia kia nini? Atalipa. Pesa tangu nataka. Utapewa. Atalipa. Nipatiwe. Nataka Kenya mani. Pesa tangu nataka. Nataka pesa yangu. Wacha niwaulize, ni Kiswahili gani mnajaribu kunisaidia? Huyu juzi unasema ati alikunyang'anya bibi. Leo mko na yeye. Nataka kukuuliza, kazi utaendelea nayo ama utawasha? Leta ufunguo yangu. Mimi naendelea na kazi. Leta ufunguo. Na wewe peleka maneno kwako. Si hapa. Wewe. Si hapa. Eh? Na wewe ulete pesa yangu. Unasikia kile? Toka leo sitaki kuona kule kwangu. Sasa nitaenda wapi? Utaenda kule utaenda. Hebu kwanza tokeni. Yeah. Toka, toka, toka.
unafukuza kata matangu. Toka. Utalipa. Hii pesa utalipa hata wewe ukiwa hela.